before your bishop. May God bless you, kwa sababu mchango wako ulifika. Na mchango wa wengine hapa pia ulifika. Na wewe ambao hukuja mchango, ukanikuta kwa YouTube, pia Mungu akubariki sana. Kwa sababu yote si mchango. Kwa hivyo, nashukuru kwa sababu ya Bible study ilikuwa hapa asubuhi. Nilifika asubuhi, mimi ni mwalimu wa Sunday school, nilichelewa kidogo kwa sababu ya kufundisha watoto. Nikasema nikuje. Nilipata Bible study naendelea. Na jambo ambalo nilishika kutoka kwa bishop ni kwamba Mungu haangalii uso akimefurahi, anaangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mlikosa asubuhi, mlikosa jambo la maana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakimbiaji wanakimbia waweke rekodi mpya, wavunje ile rekodi ambayo waliweka. Je, sisi watakatifu wa Mungu kuna rekodi gani tunavunja katika huduma ya praise and worship, katika kuhubiri? Je, unavunja rekodi? Bwana Yesu asifiwe. That's the challenge. Sijui kama utaruhusu niende pamoja alafu niketi. Mama pia, Mungu amekupa miguu. Simama tu tumtukuze Mungu kwa pamoja. Usichoke. God bless you for promoting my music. God bless you.